Mambo vipi la yangu no check na kusikiliza chani ya kupendwa L255 presenter Kulio King Leo 17 nazidi kukupa story na kushare story nyingi na wewe za kibabi zinazoendelea kutendi katika social network hapa mjini ndani na nje ya bara la Afrika. Zingatia hii ni sehemu ambayo nakupa story wewe na kukujuza kile kinachohusiana na celebrity umpendaye. Kupitia smartphone yako, tablet yako, laptop ya kawaida au desktop unaweza kupata habari moja kwa moja. Cha kufanya nenda YouTube andika L255 na kisha chani itafunguka. Baada ya chani kufunguka nenda sehemu pameandikwa subscribe kuwa namba moja kwa kubonyeza alama kengele notification kwa on kwa kila kitu mzee. Asa wacha nikusanue kwa kile kinachoendelea mjini. Presentako Leo King Leo 17 na share na hiki kupitia ukurasa wa Diamond. Tukumbuke leo ni tarehe 7, si ndio, mwezi wa 7, tunasema ni 7/7/2018. Miaka kadhaa ambayo alizaliwa mama mmoja wa msanii maarufu hapa, namaanisha mamake Diamond Platinum alizaliwa leo, mama Kendrick anapenda kujiita Bi Sandra mwenyewe au mama Madale House. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram katika kumuishi mamake birthday aliandika maneno mengi sana, lakini wacha nikusomee post ya leo. Aliandika post moja ya kibabi ambayo kama iliwatachi watu na kuwakumbusha kwamba yote yanosemekana na yote anaopost au watu wanajaribu kuongea juu ya mamake hayo ni maneno yao. Aliamua kufunguka katika post, aliweka clip moja na post ya chini aliandika hivi: nasikitikaga sana wanapojaribu kulinganisha thamani yako kwangu na yoyote, na kusahau kuwa pasipo wewe kunizaa na kunilea kwa shida na taabu leo hii hakuna ambaye angeniona wa maana. Ikiwa wewe ndio umenifanya mie nikawa duniani, basi you will always be my first priority, then the rest will follow. Zalau na manyanyaso uliopitia kwenye kunilea hakuna anejua, taabu na shida ulizopata kufanya hadi leo wala unionekane mtu mbele za watu, eti mtu kiraisi tu anatokea na kulinganisha na mtu. Mama Madale is your house, na ikitokea kesho nimekufa pia nusu ya mali zangu zote ni zako. Mwanao napambana usiku na mchana kwa ajili yako. Wallahi ujifariji magumu uliopitia kwa kunilea kwangu. I want you to enjoy the life as much as you can mama, maana sina cha kukulipa zaidi ya hicho. Happy birthday mama, I love you sana. Akamtagi mamake mama_dangot. Haya ni maneno ya Diamond aliongea kwa hisia, kwamba na alifika mbali zaidi akasema hata kama nikifa leo mali zangu nusu zote ziwe zako. Hapa namaanisha kwamba kajiongelea ikitokea bahati mbaya katangulia kabla ya mamake, basi mamake achukue mali zake zote nusu. Na anafanya hivi kwa sababu amelelewa katika mazingira magumu, amelelewa katika dhiki sana, amelelewa katika tabu, na amejaribu kuambia watu au kujaribu kuambia mashabiki na baadhi ya media kwamba wasijaribu kumfananisha mamake na kitu kingine, wala wasijaribu kuchanganya familia yake kwa kumcompare kwamba huyu ni bora zaidi ya mamake. Kwake mamake ni bora na wengine watafuata. Hayo ni maneno ya Diamond kupitia katika page yake ya Insta. Tukumbuke leo ni siku ya kuzaliwa na mamake. Happy birthday mama, na ushambi wa Madale ni yako. Kwa hiyo hizo maneno yahitaji, na akifa Madale ni yake na mali zake achukue. Hayo ni maneno ya Diamond kwa mamake. Wewe unahisi nini au unahisi mshikaji kaongea hivyo, na kipi cha kucomment cha kushare? Mawazo ushauri unaweza kudondosha hapo chini katika channel yangu ya L255 YouTube. Mwenyeji wako Leo King Leo 17 nimekusanua na iko cha Diamond juu ya mamake na comment yake ya kibabi katika siku yake ya kuzaliwa. Je, wewe unaweza kufanya kama hivyo au mwana amefanya kanya hivyo? Wale team fulani walikuwa wanahisi Diamond kwamba anaweza kugombana mamake kwa sababu tu ya mapenzi. Mpo wapi? Leo 17, Leo King nimemaliza na iko. Chao chao.